Arusha Boy Music, A-Town. Arusha Code Show. On Kibo Tali Channel. Una subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video unapotoka kwenye Arusha Code Show. I am Kibo, that's my name. Na segment nyingine ambayo tuko nayo right now ni segment ya Views Bar, ambayo segment hii tunaenda kupata exclusive interview na msanii kutoka Arusha Boy Music, Game Boy. Hey yo, what's up? It's your boy Game Boy with ABM, Arusha Boy Music, A-Town. What up, Kibo? Mimi napenda sana kuheshimiwa sana. Heshima ni kitu cha bure. Na mtu pia akiniheshimu ananiwekea uwanja mpana wa kumzoea na mimi pia kumheshimu. Ila sasa ukiwa unaniogopa, hautaweza kuzoeana na mimi kwa sababu utakuwa unaniogopa. Ina maana utakuwa unaogopa hata kunitoa uchafu uliokuwa kichwani kwangu kwa sababu unaniogopa. Kwa hiyo mimi napenda sana mtu aniheshimu, alafu kila mtu afuate mambo yake, si unajua? Hivyo kwa sababu mazoea pia yanavunja heshima. Mtu mwenye ushawishi alikuwa ni Trixie. Ebana Trixie, yani Trixie sipini mzungumziaje. Najua Trixie ni wa kwanza kutoa ngoma. Trixie ni sister yangu of course. Yeye ni wa kwanza kutoa ngoma. Yeye ni mtu wa kwanza kupeleka ngoma zake industry kwenye familia yetu. Kwa hiyo alikuwa ananisumbua sana. Ananiambia toa ngoma. Kipindi hicho bado naenda back to Sua na uzuria kwenye performance, lakini ilikuwa tu bado najitafuta, bado sijaamua. Nilikuwa nataka nikitoa ngoma moja tu inakuwa ngoma poa. Sasa miaka ikaenda hivyo, nikaja nikatoa ngoma ya Nje ya Kanisa, ndio nikapata shabu sasa hapo kwenye Nje ya Kanisa. Lakini before Trix alikuwa ananisumbua sana kwa sababu nilikuwa namuona kwenye TV, unajua eh? Yaani alikuwa anapambana sana. Yaani kufika hapo Trix amepambana sana. Kwa hiyo alikuwa ananishawishi japokuwa ni mdogo kwangu, lakini alishaenda kabla yangu. Alishafanya mambo makubwa kabla yangu. Kwa hiyo akawa ananishawishi, bro fanya muziki, fanya hivi, nitakukutanisha na watu hawa, tufanye hivi. Alikuwa ananishauri lakini nikawa tu namsikiliza hivyo, sifa tu shauri wake, lakini mimi nafanya mambo yangu, si ndio? Lakini nikamwambia hapo siku tutakutana. Hivyo tumehaso, tumepambana hivyo, sasa hivi tunakutana kwenye sahani moja au kwenye sahani tofauti tofauti kwenye industry. Kwa hiyo tuna share pia idea na ni mtu ambaye pia namkubali na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mwangalia Trix pia ni mtu ambaye amekuwa ananishawishi sana nifanye mziki, nitoe ngoma, kwa sababu alikuwa ananijua mimi ni nani sana kiundani. Ngoma ambayo imenifanya nimeanza mziki rasmi ni ngoma ya Nje ya Kanisa. Nje ya Kanisa nilitoa tarehe kama leo, tarehe 13 mwezi huu, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza kabisa na ndio ngoma ambayo imenipa shavu mpaka sasa hivi. Nipo kwenye hilo, naishi kwenye hilo shavu. Kwa hiyo hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza, then ikafuata Sijaokoka, alafu ikafuata Naamini, then Disrespect. Ila Disrespect ile ni ngoma sana ya maniki ya wauni, yani ya watu fulani hivi ya gang ya masela zangu sana. Lakini kwenye Naamini, Nje ya Kanisa, Sijaokoka, zote hizo ni azichagui, lakini tutaenda na choice pia ya mtu. Kwa hiyo Nje ya Kanisa ndo ilinipa mwanya wa mimi kutoboa. Yaani nimetoa ngoma ya kwanza alafu nikapata shavu. Lakini hapo before nilikuwa napitia msoto kichizi. Alafu hiyo ngoma ni ngoma ambayo nilimuomba msanii mmoja featuring nifanye naye. Akaniambia nimpe lake. Sasa kipindi hiyo inauma, nilikuwa sina mawe. Nikashindwa kumpa. Alafu sasa nikapiga zangu mbanga zangu ni nikatoboa mpaka hapa, afu mwisho wa siku nikakutana naye aniomba featuring. Afu sasa ingekuwa ni wewe ingekuwaje, anataka nitumie, afu bado kama anataka featuring, mimi nikamkatia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, tunaekeana pia malengo ya ushauri kwa mtu ambaye anafanya kitu anachokifanya. Nahisi nitamshauri
unajua muziki ni spirit yani, ni kitu kama spirit. Kwa hiyo mtu ukiona anafanya muziki alafu bado kwako unakupa ugumu au kwako ni mgumu, yani ukienda studio au rekodi vizuri, ukiimba sauti itoki vizuri, na hata ukifanya mazoezi hauwezi kutoa sauti vizuri wala hauwezi kuimba vizuri, hicho kitu unatakiwa uachane nacho kabisa, ufanye kitu kingine, kwa sababu sio wote wanapenda muziki. Kuna wengine wanapenda muziki labda kwa sababu ya mademu, labda niimbe muziki ni demu wangu anipende, labda mwingine anapenda muziki kwa sababu ni kitu anachokipenda ila hawezi kukifanya, na kuna mwingine anakifanya kwa sababu ni spirit. Mimi naweza nikwambia labda naweza nisiwe napenda muziki sana, lakini nikawa ninaufanya kwa sababu ni kitu ambacho kinanisukuma kila siku nikifanya, na hata nisipokifanya pia roho inanisuta. Kwa hiyo kwa wale wanaokifanya nawashauri wapambane, wasikate tamaa, waombe sana, wasali, waombe Mungu, then everything is gonna be alright. Kila kitu kina muda wake na kila kitu Mungu anapanga. Kwa hiyo unaweza ukalazimisha alafu ikashindikana. Mwanangu, unakuta labda wewe ni msukuma mkokoo alafu unataka uimbe muziki, au labda wewe ni mtu fulani afu umepangiwa kuwa mtu fulani, kwa unakuta una force kitu kisichowezekana. Kwa hiyo ukiona unafanya kitu kwa muda mrefu afu akizae matunda alafu watu hawakielewi, inatokuwa uachane nacho, inamaanisha kuwa haukiwezi. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu nimevishindwa kuvifanya kwenye maisha, kwa hiyo nimeachana navyo, nikaamua kufanya muziki. Kwa hiyo hivyo. Pia tulimuuliza Gameboy kuhusiana na ukaribu wake yeye na Luka Mswahili baada ya kuona video ya OK kutoka kwa Gigimane kutumia the same idea ya naamini kutoka Gameboy. Unajua Mswahili simjui, sina mazoea naye, wala sijawahi kuachana naye, wala sijawahi kumfollow, wala sikuwahi kusikia jina lake. Nimekuja kuligundua baada ya kutoa video hiyo ya OK ya Gigimane. Amekopi video yangu, kwa hiyo sikuwa na connection na yeye yoyote. Afu ukiangalia video yao pia ilikuwa, video yangu ilikuwa ni ya kwanza hata kwenye ratiba, pia kwenye Instagram, I mean YouTube, kuangalia tarehe unakuta zimetofautiana. Kwa hiyo kwangu ilianza ya kwao ndo ikafuata. Pia tutapata nafasi ya kuzungumza kidogo na Marlin kuhusiana na ngoma yake ya Nawe. Tutaweza kuungana naye muda so mrefu tukazungumza kuhusiana na ngoma yake ya Nawe, lakini kama ikishindikana pia have her next Saturday. Kwa make sure una subscribe. Kama tusipokuwa naye leo, tutakuwa naye Alhamisi, I mean Jumamosi ijayo. Hii ni Arusha Code Show na mimi ni Kibo. Tuna topic ambayo ni topic moja conscious inaendelea, na ilikuwa wiki hii yote ilikuwa ikijadiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Topic hii inasema, je, unapenda kuogopwa au kuheshimika? Njoo hapa tujadiliane na wewe. Unapenda kuogopwa au kuheshimika? Kuna watu wanasema mimi napenda kuogopwa kwa sababu bila kuogopwa mtu hawezi akaniheshimu. Kuna mtu anasema mimi napenda kuheshimika kwa ni heshima ndo kila kitu. Tuenda kusikia maoni haya. What up, what up, it's your boy Africa Wolf King, the only one wolf in Africa. Sema ukumtani wakiniita Shibi Dallas. I'm a YouTuber, vlogger, ambaye nikena kwa jina la Africa Wolf King. Sema pia ni CEO, Wanjoro TV. Niko hapa leo,
katika kuchangia mada ambayo inasema je, kati ya kuogopwa na kuheshimika ni kipi ambacho mimi hapa huwa nakipenda? Bwana mimi napenda kuogopwa. Mshaona? Kwa sababu mtu anaweza kaa na kuheshimu alafu akuogope. Sima yoyote ule ambaye anakuogopa lazima atakuwa na kuheshimu. Maana hizi kuletea smichi au kuletea mambo ya kimbavu kwa sababu anakuogopa. Kwa hiyo pale yote ambaye atakayekuwa na kuogopa basi heshima ndani yake pia iwepo. Ndio iko hivyo. Regardless. Rafaeli anapatikana hapa makumbusho hapa Chiseta. Jina la kisanii natumia Creature. Niko hapa kwa ajili ya kuchangia mada. Na mada inasema kwamba unapenda kuogopwa au unapenda kuheshimika. Mimi kwa kikubwa ni kwa ninachokiona mimi, yani kama mimi napenda kuheshimika. Napenda sana heshima. Kwa sababu unapokuwa na heshima ina maana lazima kila unapoenda uheshimike, au lazima kila unapokuwa utakapokuwa na wewe mwenyewe uwe na busara zako. Kwa hiyo utakapokuwa na busara ndio utakapoheshimika, na ukiheshimika vile vile mimi naona ni heshima sana, ni kitu kikubwa sana hapa duniani unapokuwa na heshima. Kuliko mtu akikuogopa, sababu mtu hawezi kukuogopa tu bila sababu. Kwa sababu una maana unapokuwa kwamba mtu anakuogopa, hata mnyama wa simba ukimuona hivi lazima umuogope kwa sababu ana sababu zake kwamba anaweza kukuzuru. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachokiona kwangu ni heshima. Kuheshimika ni issue sana kwa mimi. Unaangalia Arusha Code. Kwenye mada ya leo ningependa kuzungumzia kwamba inahusu kuogopwa au kuheshimika. Katika jambo muhimu au jambo la msingi katika maisha kwamba kuheshimika ni bora zaidi ya kuogopa. Kwa nini ninasema kuheshimika ni bora zaidi ya kuogopa? Unajua unapoheshimika, kila mtu anakuheshimu. Ina maana kwamba ni rahisi hata kwa kupata opportunity, yani kupata nafasi nyingi. Umeona, kwa sababu watu wanakuheshimu bwana. Ukienda kwa Mr. Kibo, umeona Mr. Kibo utalili sola, atalifanya vizuri. Ya kijana na nizamu sana. Umeona, lakini ukiishi katika mazingira kwa fanya watu kukuogopa au kuogofu. Kiswahili wenyewe nasema kuogofu. Ina unajitengenezea mazingira magumu ambayo yatakusababishia watu kuto kukuamini, watu kukutenga, kukaa mbali na wewe. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kupoteza vitu vingi vya msingi na vya muhimu katika maisha yako. Kwa hiyo ningependa, sitaki kuongea sana, ningependa kuambia kwamba heshima ni moja jambo la msingi zaidi ya kuogopwa. Ukiheshimika kila mtu atakupenda. Ukiheshimika kila mtu atataka afanye kazi na wewe. Ukiheshimika kila mtu atahitaji kuja kuhitaji ushauri kutoka kwako. Na segment ya mwisho hivi sasa ambayo tunakwenda kufunga nayo right now ni segment ya makala za baba watoto ambayo imeandaliwa na Felix Lusema. Makala za baba watoto. Watoto ni sehemu muhimu ya jamii na ndiyo tegemeo la uendelevu wa taifa lolote duniani. Hivyo hawana budi kulelewa vizuri na kuendelezwa. Haki za msingi za watoto duniani kote. Haki ya kuishi. Haki ya kuendelezwa kielimu. Haki ya kulindwa na kila mmoja wetu. Haki ya kushiriki kwenye mawazo. Haki ya kutobaguliwa. Acha kumfanyia matendo ya kikatili mtoto mdogo. Imeandaliwa na Felix Lusema, mpambanaji na mpigania haki za watoto. Hizi tutakuwa nayo hapa kila Jumamosi, makala za baba watoto. Utapata bahati ya kujifunza mambo mengi kuhusiana na watoto na ishu nzima inayoendelea katika haki za watoto. Hii ni Arusha Code, make sure una subscribe, alafu tupatane hapa kila Jumamosi. Show kama hii, ukiwa na meme Kibo, tutakuwepo alongside na team kubwa, tutakuwepo na Freddy Boss, na Mary Francis Black Melanin, team ni kubwa. Saidi ujaiona kutokana na wenyewe wanaandaa content ambazo watakuletea wewe kama mtazamaji wa Arusha Code Show. Endelea kusubscribe na mambo mengi yanakuja. Yo! Hii ni Arusha Code Show na mimi ni Kibo. We out here. Mpaka Jumamosi ijayo. One love.